nakupenda wewe. Wacho wewe. Kontena zima. Maiti tu. Nataka kuwa na wewe milele o, milele o. In all my lifetime. In all my lifetime. Maisha ya watu katika biashara hii ni mafupi sana, na nikianza kuuza mzigo wa wizi, maisha yatazidi kufupishwa. Nasubiri kontena langu. Na inasemekana ilikuwa na wanawake kutoka Somalia ambao walikuwa wamekuja hapa mjini kwa ajili ya kufanya biashara ya ukahaba. Sijui nikufananishe na nini, nakupenda mami, haya weyo hango. Kwa hiyo ni police stage ya, usiye kuwa na maadili, bingwa kujidunga. Sana penzi na kahaba, ndo wako unanitatiza, si ndio? Maishani lazima uwe na kikomo. Acha kazi zote, fanya kazi hii moja peke yake, umenipata. Hiyo tabia yako haya, huo mwendo wako haya, nimelizika we. Ayo. Tabidi ni mtafute yule driver. Nakupenda wewe. Wendo wangu wewe. Sina mwingine wewe. Nataka kuona boss. Unakumbuka utoaji blow jobs za bure siku ya ufunguzi, kama zipo tunaweza kufanya. Hivi nyo pumbavu nini? Hivi kuna mwanamke yoyote hapa? Nisi mko wawili aje, mjionye wenyewe. Ametea container iliyojaa malaya. Nakupenda wewe. Wendo wangu wewe. Sina mwingine.